tunategemea wakandarasi tuwe karibu nao, watu waliokuwa wanajenga nchi. Sisi basi tutakuwa tukimaliza hapa tunaingia site, tutakuwa tunakuja migodini, machimboni na kwa watu waliokuwa wanajenga nchi yetu kwa ukaribu sana. Tutakuwa tunaleta mashine iliyokuwa ya kisasa kwa bei nafuu, na offer iliyokuwa tutakuwa tunatoa ni kwamba tutakuwa tunafanya free inspection kwa magari zote iliyokuwa zitakuwa barabarani wakati tunatembelea.